Kwenye habari za Tanzania mtazamaji ni kupeleka katika kaunti ya Kisii ambapo mtu mmoja amefariki huku wengine wengi wakijeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Modern Coast kukosa mwelekeo na kutumbukia katika mto huu unafahamika kama Masosa huko katika kaunti ya Kisii. Inafahamishwa kwamba mtazamaji, mkuu wa polisi katika kaunti ya Kisii ya Kati Amos Ambassa amethibitisha kisa hiki ambapo anasema kwamba basi hilo lenye usaili wa nambari T247DKE ilikuwa likielekea Homa Bay kutoka Mombasa likagonga gari ndogo lilokuwa limesimamishwa. Mtazamaji, ndio taarifa ambayo tunaipokea kwa sasa kutoka kaunti ya Kisii. Hii ni ajali ambayo imefanyika katika muda wa saa mbili hivi ambazo zimepita, lakini hata hivyo tunazidi kuifuatilia kwa kina zaidi kukupa mengi kwa kina zaidi. Kumbuka kwamba basi hili ama kampuni ya Modern Coast ilikuwa imesimamishwa katika huduma zake miezi michache ambayo imepita baada ya ajali ambayo ilitokea katika kaunti ya Tharaka Nithi baada ya watu takriban 33 kuaga dunia kwenye ajali ambayo ilihusisha gari lilo hilo. Tukuletea mengi zaidi mwendo wa saa moja katika taarifa za NTV jioni.